Hello guys, kama huwa unapata shida kuweza kuchambua timu, basi leo hii nitakuonyesha njia rahisi na ni nyepesi sana wewe kuweza kuchambua timu zako na ukapata timu nzuri ambazo zitakupa walau accuracy ya 80%. Yes, kwa nini? Kwa sababu ni mbinu bora ambayo itakufanikisha wewe kuweza kutambua matokeo kwa undani zaidi pindi unapokuwa unazitazama hizo timu. Sasa mbinu pekee ambayo nitakayoitumia leo ni mbinu ambayo nyepesi sana. Kwa hiyo naomba kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini pia wale ambao hawapati video zangu, kuna wale ambao huwa wanasema wanachelewa kuziona video zangu. Tatizo ni hili, ngoja nikuelekeze. Wakati una subscribe ulisahau ku turn on notification bell, na ndio maana wewe unakuja kuiona video baadaye kabisa, siku moja baadaye, kwa sababu uku turn on notification bell. Yani nenda tena kwenye eneo ulilo subscribe pale kwenye channel yangu, alafu nenda kaguse kile kialama cha kengele, halafu gusa walipoandika all notification. Ukigusa hapo itakuwekea alama ya kwamba imekubali notification zote ziweze kuingia kwenye simu yako. Alafu pia wengine wamekwenda wamefunga notification kwenye YouTube. Yani ameenda YouTube amefunga notification. Ukifunga kule, maana yake YouTube hawata push notification kwako wewe. Kwa hilo litakusababishia uchelewe kuzipata video, na sababu kubwa ndio hiyo. Ukitekeleza hilo, basi litakuwa sawa. Sasa twende moja kwa moja kwenye uchambuzi wetu wa leo, na ni mbinu yetu ya leo ambayo nakwenda kukuonyesha hapa step by step. Sawa? Hii itakusaidia sana. Leo nitabezi kwenye eneo lile lile ambalo nilifundisha kwenye video iliyopita, ambalo ni la builder. Sawa chaguzi 3 katika mechi moja. Sasa hizi chaguzi 3 katika mechi moja, leo tutakwenda kuchagua option moja ambayo ni bora, afu ndio tutakwenda kuitumia hiyo. Sawa? Option moja ambayo ni bora tutakwenda kuitumia hiyo, manake katika option 3 tutakwenda kuichukua option moja. Sasa naomba unifuatilie kwa umakini hapa nikakuonyeshe nitatumia mbinu gani ili niweze kuipata hiyo option moja. Hapa kuna mechi hii ya Arsenal na Atletico Madrid kama unavyoiona hapo, na option zake ziko 3 hapo kama unavyoziona. Mimi nitaanza kwa kuchagua kwanza. Nitaanza kwa kuchagua kwanza. Nitaanza kwa kuchagua kwanza. Sawa. Okay, eneo ni hili, match combos. Sasa nitaanza kwa kuchagua kwanza option nitakazo vutiwa nazo. Hapa wamesema wa nyumbani ashinde, alafu ashinde pia wa nyumbani kona, alafu team 2 with most booking 3 ways. Kama unavyoona hapa, ambayo ni hii hapa, kwamba team 2 yenyewe ndio itakuwa ina kadi nyingi. Sasa option ya pili ni hii hapa, kwamba itoe over 1.5, itoa over 3.5 kadi, manake kadi zipatikane kuanzia 4, alafu kona zianzie 9 kwenda juu. Sawa? Hii inasema no both team to score over 1.5 first half with more goals.
hapa ameandika second half with more goals, maana kipindi cha pili kitakuwa na magoli mengi kuliko kipindi cha kwanza. Sawa? Sasa hii inasema kwanza wa nyumbani ashinde, alafu kadi zianzia 4, alafu kona zianzie 12 kushuka chini. Sawa? Hii inasema hivi over 2.5 kwanza itokee, lakini pia over 3.5 booking, manake hiyo ni kadi za njano, alafu kona zianzie 9 kwenda juu, ambayo hii ndio option yetu ya mwisho. Kumbuka video iliyopita nilikuambia chagua ya chini kati hapa, maana hii ni odd 3, hii odd 2 ya 60 na hii odd 6, hii odd 2 ya 35, hii odd 3. Sawa? Sasa leo hii ipo ya tofauti kidogo. Inaweza ikakushangaza, lakini hii inaweza ikakupa pia mwanga mzuri sana. Leo ninakwenda kuchukua option ambayo yenye high odds, lakini nakwenda kuchagua option tu moja ambayo nitaona inanifaa. Sawa? Kwa mfano hapa ni hii ambayo ndiyo ya high odd 6. Sasa hii ya odd 6 ziko 3. Mimi nitaingia moja kwa moja hapa. Ngoja. Hapa randomly inagoma kuingia. Nataka mimi nichague option moja ambayo kwa hapa hii ni second half with more goals, ambayo mimi nitakwenda kuichukua. Yaani kipindi cha pili kitakuwa kina magoli mengi kuliko kipindi cha kwanza. Sawa? Sasa sinishajua kwamba hii ni Arsenal na Atletico. Hapo kuingia randomly inagoma. Kwa hiyo mimi sasa game ni hii. Nitakachokifanya mimi sasa nitakwenda kutafuta hiyo option. Second half. Ngoja. Ngoja hapo. Ni hii hapa ya option. Inaitwa half with more goals. Mimi sasa nitakwenda kuchagua first half au second half au iko. Ukisema iko manake yatalingana magoli. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili magoli yatalingana. Ukisema second half manake kipindi cha pili magoli yatakuwa mengi zaidi. Ukisema first half manake kipindi cha kwanza magoli yatakuwa mengi zaidi. Sasa maana ya magoli mengi zaidi ni vipi? Haimaanishi kwamba lazima kipindi cha pili kile yawe magoli zaidi. Hata kama half time ikatoka bila, kipindi cha pili kapatikana goli moja, manake tayari we unakuwa uko salama, kwa sababu kipindi cha kwanza hapakuwa na magoli. Kipindi cha pili mpatikana goli moja, manake hayo wanaita ni mengi. Hapo umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza likawa goli moja, kipindi cha pili likawa goli moja, hiyo ndio iko ambayo ni hii. Lakini kama kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili magoli mawili, tayari kipindi cha pili kinakuwa kimeshinda. Maana ya hii option. Sawa? Sasa nini ambacho mimi ninachokitaka? Na kuja kuchagua option hii. Sawa? Second half with more goals, ambayo ni hii. Kwa hiyo hapa tayari mimi nimeshapata mechi ya leo ambayo inakuwa moja kwa moja ina 80%. Sawa? Na maajabu yalivyo, ukitazama hizi odds hapa unagundua kwamba odds ambayo ni ndogo ni hii ambayo tumeichagua. Kwa hiyo moja kwa moja hii inatupa ishara kwamba
tulichokichagua ni kitu sahihi. Yaani uchambuzi wetu ni uchambuzi sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja hii inaweza ikakupa mwanga mzuri mno. Sawa? Kwa hiyo kwa mimi hapa manake tayari nimemaliza, kwa sababu imeshatimia hapa 2 odds. Nimemaliza, siwezi kuongeza tena nyingine. Kwa sababu nikienda kutazama zingine zitanipa morali ya kutaka kuongeza kitu kingine. Hiyo ndo siri ambayo ninakupa. Hakikisha lile hitaji lako likisha kamilika, stop hapo. Maliza hapo, endelea na shughuli zingine. Hii itakupa mlolongo mzuri au consistency nzuri ya kuweza kupata mafanikio back to back. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kukusaidia. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.